Okay, karibu tena katika video nyingine, na katika video hii tutajifunza somo la namna ya kutengeneza jina zuri la brand yako. Tumeingia kwenye kipengele cha brand identity ambapo tutaanza na jinsi ya kutengeneza ama kuchagua ama kubuni jina zuri la brand yako. Tupo kwenye hatua ya kuchagua ama kutengeneza brand ya kipekee katika kozi yetu ya kujenga biashara ya uhakika. Kwa hiyo na mimi umeshajifunza maana ya brand, umeelewa faida zake, ushajua kutengeneza brand ya kipekee na umeanza kufanyia kazi katika yale maeneo matatu ambayo nimekufundisha. Kwa hiyo katika hili somo twende tujifunze namna ya kujenga ama namna ya kutengeneza jina zuri la brand yako. Jina zuri ni muhimu sana. Ni heri kuchagua jina jema wanasema. Sasa tukisema jina la brand tunamaanisha kitu gani? Nilikupa mfano wa watu ambao waliwahi kununua kampuni, kununua jina la kampuni ambalo yani ni jina la brand ambalo kupotea miaka mingi iliyopita, lakini wakalifufua na katengeneza pesa nyingi sana kwa sababu ya nguvu ya brand. Kwa hiyo tunaanza na jina kwanza, kinachoanza ni jina. Lazima tuwafahamu kwa jina fulani. Lazima tukujue kwa jina fulani kwenye soko. Jina la brandi ni jina unaloamua kutengeneza kwa ajili ya utambulisho wa biashara yako, ili kujitofautisha na wengine, lakini pia kulifanya soko liweze kuijua biashara yako na kuikumbuka kiurahisi. Kwa hiyo jina ndio litakalo kutofautisha kwenye soko pia, kwamba wale si ni Coca-Cola, wale ni Slim Fit, wanasaidia watu kupungua uzito, wale ni pressure free, wanahusiana na mambo ya kuondoa pressure, ya kutibu mambo ya pressure na vitu kama hivyo. Wale ni Azam, hii ni kampuni fulani, hii ni brand fulani. Kwa hiyo waweze kukumbuka kiurahisi. Na kitu ambacho nataka utofautishe hapa kwamba kuna jina la biashara na jina la brand. Usije kuniambia umesajili kampuni usije na wana biashara tayari ukasema hakuna haja kwa vile ushasajili. Hapana. Kuna tofauti kati ya brand name na business name. Unaweza kusajili business name moja au kampuni moja ila ukamiliki brand name mbalimbali. Badala ya kufungua business name kampuni nyingi, unaweza kufungua kampuni moja na ikawa inalipa kodi kwa brandi tofauti ambazo uko nazo. Kuna makampuni unakuta ni kampuni moja lakini linamiliki brandi nyingi. Unakuta wanamiliki redio, unakuta labda wenyewe ni labda tuzungumzie lebo gani, labda tuzungumzie Clouds Media Group, labda wanamiliki TV ambayo ni Clouds TV, wanamiliki redio, lakini pia na redio zingine ambazo wanamiliki. Lakini unakuta inayolipa moja ni Wasafi Media Group. No. Clouds Media Group, lakini unakuta wana brandi mbalimbali ambazo ni biashara kabisa, zinajitegemea na zinaingiza pesa nyingi. Kwa mfano labda business name ni Kingdom Seekers Limited. Kingdom Seekers Limited wanamiliki Imani Academy, wanamiliki Nature's Hospital ambayo inahusika na mambo ya kutibu labda kwa asilia, wanamiliki Samtech inahusiana na mambo ya teknolojia, wanamiliki Chakula Tiba nayo ni brand yao, wanatibu au wana supplement zao wanatengeneza ambazo zinatatua changamoto fulani za kiafya. Kwa hiyo tunaweza kusema hizi ni brand name zao, lakini business name ni nini? Kingdom Seekers Limited. Can you see? Nafikiri unaweza kutofautisha. Kwa hiyo namna ya kutengeneza jina zuri la brand, inabidi uzingatie mambo gani? Nataka sasa tuende katika hilo jambo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba jina la brand inabidi liwe la pekee, na kuna tofauti ya brand name na business name. Kwa hiyo lazima kuna mambo ya kuzingatia, ili kuweza kutengeneza jina zuri la brand. Jina zuri la kutengeneza brand, tunazungumzia brand names. Unavyoona Tesco, hizi of course zingine ni brand name, lakini zingine ni logo tu. Okay, aina za brand, types of brand name. Kwa mfano hapa anajaribu kuelezea kwamba kuna aina za brand name.
inaweza kawa inazungumzia what you do, unafanya kitu gani. Kwa mfano labda wewe unajihusisha na mambo ya nini, ya afya. Kwa hiyo unaweza kutengeneza jina ambalo linahusiana na unachokifanya. Kwa mfano hapa wameandika British Airways, hao wanahusika na mambo ya usafirishaji wa anga. Au print some, labda ni mambo ya printing. Kwa hiyo unaweza kuangalia jina ambalo linafanana, nitakufundisha vizuri kwa baadaye. Au founder's name, au kaamua kutengeneza jina la brand kwa sababu ya kwa jina la mwanzilishi. Kwa mfano Ford, Henry Ford, ile magari ya Ford Motors, yeye alitumia jina lake. Utajifunza huko mbeleni pia. Au literary games. Literary games ni kama game fulani mbalimbali, magari anagrams na vitu kama hivyo. Mingine ni hivyo, lakini tunazungumzia maana nini? Brand name. Au double name. Double name nafikiri ni kuunganisha maneno, tutajifunza pia. Invented, kama invent fulani hivi. Okay, kuna lile lingine tunasema ni out of context, yani ni jina ambalo ni majina ya vitu tu, ni jina ambalo hata halina maana, lakini unaamua tu kulitumia kama brand name, kama unavyosikia mkampuni ya Apple na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ziko kuna namna mbalimbali ya kutengeneza brand. Ziko namna nyingi, lakini kwa nataka tuangalie watu wengine wanasemaje. Labda turudi kwenye somo letu moja kwa moja, tukaangalie mambo ya kuzingatia kuweza kutengeneza brand ya pekee. Jambo la kwanza ni kwamba isizidi maneno mawili. Hakikisha jina la brand yako halizidi maneno mangapi? Mawili. Mfano Coca-Cola, Wasafi Media, Mane Academy, General Electric. Likizidi, kama yatazidi, basi tunakushauri fupisha. Fupisha yawe katika mfano wa herufi tu. Mfano kama ni Kingdom Seekers Group iwe KSG. Unaona unakuwa umeshorten kidogo, inakuwa ni rahisi kueleweka. Kwa hiyo jina la brand tunasema liwe na maneno mawili peke yake. Kitu kingine tunasema iwe inaongea na wateja wako, kama nilivyokufundisha kwenye British Airways. Na wewe unaweza kaangalia jina lako likazungumza na, yani hata mtu akisikia ile jina anajua wewe unahusika na kitu gani. Inaweza kuwa ni vizuri pia ukatafuta jina la namna hiyo. Kwa mfano Afya Tips, Pendeza Center, Faulu Zone, Santa's Juice, Modern Cake. Wow, mtu anajua hawa ni watu wanahusika na mambo ya keki, aidha labda ni kuuza keki kwenye mambo ya sherehe, aidha kutengeneza, aidha kufundisha kutengeneza vitu kama hivyo. Santa's Juice, hawa wanahusika na mambo ya juice. Faulu Zone, hawa watahusika labda mambo ya tuition, au wanauza vitabu, au wanahusiana na mambo ya nini? Ya ufaulu, labda ni wanafundisha hawa. Pendeza Center, wow, Pendeza Center hao labda mavazi, labda madesigner. Afya Tips, hawa watakuwa na mambo ya elimu za afya, lakini pia watakuwa wanatibu labda magonjwa fulani. Kwa hiyo jina la brand yako linaweza kuwa linaongea na nini? Na soko lako. Mtu akisikia anajua moja kwa moja mnahusikana na nini. Ni vizuri kuchagua jina la namna hiyo, mimi napenda sana kwa sababu hata kwenye brand inakuwa ni rahisi mtu akishasikia inakuwa hivyo. Lakini sio kanuni, ziko option nyingi. Jambo la tatu kwenye kutengeneza jina la brand tunasema jina lenye kukumbukwa kiurahisi. Usitumie majina magumu ambayo ni very complicated, hata mtu akiyasikia anakuwa ni ngumu kuyakumbuka. Liwe jepesi kutamkika, lakini pia kuweza kulikumbuka. Nishawahi kwenda mahali fulani nikakutana na jina hilo, yani kwanza kwa makabila mengine unaweza kusema ni matusi. Usije kuchagua majina ya ajabu, yani kama jina lieleweke acha. Tafuta jina zuri. Usifanye mambo kuwa magumu. Jina zuri tu, Azam, Coca-Cola, Sujambo Product, sijui Nice One, sijui Safi, Msafi. Yaani vitu ambavyo ni rahisi tu. Fanta, tafuta jina zuri ambalo ni rahisi kuweza kulitamka, rahisi kuweza kulikumbuka. Hiyo pia itakusaidia kuweza kutambulisha brand yako. Usije kaandika majina magumu, yaani hata mtu kuyatamka anajikuta anahangaika. Jambo la 4, unaweza kutumia jina lako. Sio mbaya. Kama tulivyoangalia wewe mwanzilishi wa tunasema founder's name, unaweza kutumia wewe pia jina lako. Na hasa kama biashara yako inategemea taaluma yako. Kwa mfano kama mimi hapa, kwa sababu biashara yangu labda kwenye biashara ya training inanitegemea mimi na taaluma yangu na ujuzi wangu. Naweza nikaamua kwamba mimi bwana nataka nitumie nini? Nitumie tu jina langu Samuel Mogela, hiyo ndio liwe nini? Brand name yangu. It's okay. It's okay, lakini na wewe unaweza kaangalia wewe unataka ufanye nini? Unataka kutumia nini labda? Samuel Charles, hapana, napenda jina la babu. Babu ile wa mbele kabisa kwa sababu
Ndo la kienyeji, sitaki majina ya kitaalamu hayo. Samuel Ngogela. Yeah, it can be my brand name. Kuna makampuni makubwa kwa mfano Ford Motors au wanahusiana na mambo ya magari, Henry Ford ambaye alikuwa ni mgunduzi wa magari, mtengenezaji magari ambaye aliwahi kuvuma sana miaka ya nyuma. Na magari yake yako mpaka leo yanauza mabilioni na mabilioni. Lakini pia kuna Mercedes Benz. Mercedes Benz wanauza magari ambayo ya thamani ya juu na watu wananunua, lakini ni jina la mtu. Na wewe unaweza kununua kutumia jina lako pia, sio mbaya. Watu ambao ni wahamasishaji labda kina Les Brown, kina Tony Robbins, unakuta wanatumia majina yao tu katika kujibrand. Kwa hiyo unaweza kutumia jina lako pia. Kama ni best option, you can do it. Lakini changamoto ya kutumia jina lako sometimes ni kwamba unaweza kaja kufariki alafu kaacha kampuni yako kama ulikuwa na jina mbaya au na sifa mbaya, au inaweza katokea sehemu watu wakashindwa kuwa, yaani ukishafariki wanashindwa kuwa wanakosa mapenzi na brand yako tena, kwa sababu sasa alishakufa huyu. Kwa hiyo unakuta tena watu wanajua siku hizo tukuepo waliobaki labda ni wachakachuaji tu. Kwa hiyo inabidi uache mikakati mizuri ya kulinda hilo jina, otherwise inaweza kujikuta wewe ukifariki na biashara yako imekwenda, au ukihusishwa na mambo ya ajabu, labda upo umeingia kwenye mambo ya siasa ukavuma tabia mbaya, alafu ndio jina la kampuni, jina la brand ndio hiyo ambayo unawakilisha biashara yako. Inaona kwamba unaweza kaingia kwenye matata, kampuni yako ikashindwa kufanya mauzo, ikashindwa kuheshimika kwa sababu ya mikasa ambayo imeingia. Kwa hiyo ni rahisi unatakiwa makini sana unapochagua majina haya, manake think on long term. Kama unaweza kulinda, you can do it. Lakini pia tunasema unaweza kuunganisha maneno tofauti. Unaweza kuchukua maneno tofauti ukaunganisha kuunda jina moja. Kwa mfano, hawa Facebook, kitabu cha picha labda au kitabu cha sura. Facebook, umeunganisha maneno mawili. FedEx hapa ni kampuni ambayo wanasafirisha wanasafirisha bidhaa mbalimbali, au wanasafirisha, tuseme ni transport, wanahusikana mambo ya kusafirisha mizigo. Federal Express. Kuna afya check. Afya check. Kwa hiyo unafanya afya, ni afya alafu unafanya checking. Kwa hiyo unaweza kuunganisha maneno pia. Chakula, tiba. Ujuzi, ajira. Can you see? Kwa hiyo unaweza kuunganisha majina na ukapata jina moja na penyewe ikawa ni brand name. Lakini pia unaweza kutumia majina ya vitu kama nilivyokuambia, unaweza kama kutumia majina lolote tu ambayo yanavutia. Kwa mfano Apple, Azam, sijajua maana ya Azam labda na maana yake. Kuna Poa, vitu kama hivi. Unaweza ukachagua tu Kilimanjaro, kachagua tu jina la mlima, basi kama kuita nini? Jina la nini? Jina la brand yake. So na unaweza kama kuchagua jina lolote ambalo linakuvutia, ukaamua tu hiyo ndio brand. Ukifanya hivyo sio mbaya pia. Sasa kuna website ambayo unaweza kuitumia kutengeneza jina la brand yako na ukawalipa kwa kutengenezea vizuri kabisa, ama ukaenda kutafuta idea mbalimbali. Na kwa ajili ya hii nafikiri nitaandaa video nyingine niweze kukufundisha namna ya kutumia website ya namelix.com kuweza kutengeneza jina la brand yako. Na kwa hiyo ndio hivyo ambavyo inabidi ufanye. Cha kwanza inabidi uende ukafanye zoezi. Nataka sasa hivi ukafanye zoezi, tengeneza brand name tofauti 5 kwa ajili ya brand yako, kisha share katika grupu tuweze kukushauri kwamba hili jina ndio litafaa, litakuwa zuri, ama uliza marafiki zako jina zuri ambalo litafaa kwa kuzingatia haya mambo ambayo nimekushauri. Lakini kabla hatujamaliza, tuende kwenye somo la kutumia hii namelix.com pia ukawazi kupata idea mbalimbali kuweza kupanua uelewa kuhusiana na utengenezaji wa majina ya biashara. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia. Fanya hilo zoezi na hakikisha unafuatia video inayofuata kwenye upande wa kutengeneza ama kutumia namelix.com kutengeneza jina la brand. Tukutane kwenye video inayofuata.